pale wana wa Israeli walivyoambiwa wachinje, wapake damu ya wanyama kwenye miimo ya milango yao. Lakini ukisoma Biblia, hata wa Misri pia waliopaka hawakuzulika na lile pigo wakati malaika yule mharibifu anapopita. Kuwaje? Mungu alikuwa anataka kuwatoa na hao wa Misri huko kwao, na hata wengine wanasema waliondoka nao. Hapo ndo nasema kuwaje? Mpango wa Mungu ulikuwa kuwatoa watu wote au kuwaokoa wote kule. Lakini Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 29 unasema hivi: mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikuwa tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata mzaliwa wa kwanza wa mnyama nao walikufa. Basi Farao, watumishi wake na wakazi wote wa Misri wakaamka usiku, kukawa na kilio kikubwa nchini kote Misri, kwa maana hapakuwa hata nyumba moja ambamo hakufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko dhahiri ni kwamba wale wa Misri hakuna aliyepaka damu kwenye muhimu wa mlango wake. Ndio maana walikufa wote. Biblia kusema kuna ambaye Misri alipona kwa sababu alipaka damu. Tukiangalia kwamba wale wana wa Israeli walikuwa Goshen, walikuwa wametengwa. Sasa sina uhakika sana kama ule ujumbe nao waliusikia wakapata kutii. Na ukiangalia Mungu alikuwa anataka kuwatoa wale wana wa Israeli kule Misri. Alafu kingine ni kwamba ukija kusoma sasa huu mstari aliosoma huyu dada, ni wale ambao walifuata ule mkumbo wa kuondoka, walioenda kuwa kikwazo kule njiani. Lakini hakusema kwamba walitii wakapaka wakapona. Kwa hiyo hapa inatuambia hivi 29 na 30 wote. Yaani hakuna mzaliwa wa kwanza, hakuna nyumba yenye mzaliwa wa kwanza waliopaka damu au hakuna aliyepona. Kitu cha kwanza kuna ile issue ya kupaka damu. Namba 1. Namba 2 ile kuondoka na mimi naenda tumekufa wote huko. Hicho ni kitu cha pili. Karibu Mrs. Chris. Bwana asifiwe. Mimi niko sawa na dada kwamba ni vitu viwili kama ulivyosema, na hapa nitaka kusoma mstari wa 33 kwamba baada ya hayo kuona wazaliwa wote wamekufa misiba kote, wale ambao walihimizana kwamba hatuna kingine cha kuendelea kufanya hapa bali tuondoke na hao. Ukisoma ule mstari wa 33 unasema Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana wamesema tumekwisha kufa sote. Kwa hiyo ni wale ambao walianza kuhimizana kwamba hatuna kitu kingine ambacho kitaendelea kutuweka hapa bali na sisi twende huko wanapoelekea. Ina maana yule Musa alipokuwa anatangaza ilikuwa anatangazia wote hadi wa Misri, kwa sababu Mungu kusudi lake ilikuwa ni kuwaokoa wale wana wa Israeli. Sasa swali langu, alikuwa anatangaza kwa wote, yani wa Misri, wale wa Israeli, kwamba wote wapake ile damu? Ndio ninachojiuliza, huwa sielewi. Ukisoma hii Kutoka sura ya 12 mstari wa 1, Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia yale ambayo aliwaambia kuhusu mwanakondoo na vitu vilivyoendelea. Alinena na nani? Na Musa na Haruni. Mstari wa 3 anasema, anawapa sasa maelekezo. Hapa ametaja mstari wa kwanza ilikuwa ni nchi ya Misri. Sasa hapo ndio wa Misri walikuwemo au Israeli. Sasa mstari wa 3 anasema semeni na mkutano wote wa Israeli. Alikuwa anasema semeni na mkutano wote wa Israeli. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunajua kwamba walikuwa wanaongea na hao wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ile walikuwa katika nchi ya Misri. Lakini pia Israeli wakati wanaenda Misri, Yusufu aliwaambia, mwambieni Farao kwamba awatengee sehemu ya Gosheni. Kwa hiyo ndio maana hata wakati tunasoma somo lililopita mapigo 10, Misri alikuwa yanatokea, Gosheni hayatokei. Misri giza, Gosheni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba mstari wa 33, wa Misri nao wakahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha wote. Walienda wapi? Walijoin ile safari au walienda sehemu nyingine? Maana bado kulikuwa kuna maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
hatuna moja kwa moja kwamba waliongozana nao, lakini mimi niko sure kabisa kuanzia mstari wa 29 na 30 nasema Wamisri wote kulikuwa na msiba kote, akusalia hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Wakafanyaje? Wakataka. Bwana kuna utofauti wa kuomba na kutaka, si ndio? Kutaka ni kulazimisha. Utake usitake, nipe ile cheni uliokuwa nayo kwenye ibada kule Jumapili, nipe na vile viatu, alafu kuna nguo ulivaa siku ile ya mwaka mpya, nipe nayo. Alafu ulivyoenda kwenye harusi niliona kulikuwa na hereni ambazo ulizivaa, nipe nazo. Wakataka. Endelea. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Kila walichokitaka wakafanyaje? Wakawapa. Endelea. Nao wakawateka Wamisri nyara. Wakawafanyaje? Kuteka nyara maana yake nini? Utake usitake unaenda. Sijui umepata jibu. Endelea. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi, wakipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu, bila kuhesabu watoto. Endelea. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe. Rudia. Na kundi kubwa la watu. Ina maana la watu ni nje ya Waisraeli waliotekwa. Sidhani kama kuna mahali ambapo wana wa Israeli, wana wa Egypt, wa Misri waliweka damu. Si ndio? Hakuna. Walioweka damu ni Waisraeli tu. Na ile Passover ilipita juu ya Waisraeli. Lakini kila nyumba ya Misri alikufa mzaliwa wa kwanza. Kulikuwa na msiba. Na msiba ulileta hofu. Na hili lilikuwa ni andiko ambalo Mungu aliongea na nini? Na Ibrahimu. Uzao wako utaenda wapi? Utumwani. Watakaa muda wa miaka 400. Na huko watatoka na mali nyingi. Sasa hiyo mali nyingi ndio hili walikuwa wanaenda kutaka. Kutimiza lile Mungu aliyosema. Hatuwezi kwenda hatuna hela. Leta hereni zako za dhahabu. Kama kwangekuwa na magari wangesema na gari hiyo naitaka. Kwa sababu walishaambiwa watatoka na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutimiza andiko. Sasa wale waliofuatana nao, waliotekwa kama mtu mwingine anasema walikuwa wameoana na nini, lakini Biblia inasema waliwateka na wengine. Sasa kama ni kuteka, liwateka. Sasa hatuwezi kwenda, mimi nina watoto, watabeba nani? Wewe utaenda kubeba watoto wangu, alafu wewe utabeba kitanda na wewe utabeba godoro, twende. Na ukikataa unataka mtoto mwingine afe au wewe mwenyewe ufe, twende. Bwana Yesu asifiwe. Ile hofu kila walichokisema walikubali. Farao mwenyewe alitetemeka. Hakuna mtu ambaye hakuwa na msiba. Utaenda kuzika mtoto wa nani? Farao naye anazika wa kwake, mlinzi wake naye anazika wa kwake, waziri wake, na kila mahali kuna msiba. Ndio Farao akasema ngoja tuzike. Wenyewe wanaenda, lakini kule njiani Musa ataniona mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Musa ataniona mimi ni nani. Kumbe Farao anafuata mtu ambaye njia yake imetengenezwa na Mungu. Na ukimfuata mtu ambaye anaenda njia ambayo Mungu amemtengenezea, ukimfuata unafuata kaburi lako. Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Mavazi ya nini? Ya ngozi. Ngozi ya mti, ngozi ya nani? Nyama. Ngozi ya nani? Nyama. Na maana nyama akivuliwa ngozi anaendelea kuishi. Hapana. Ina maana kwa mara ya kwanza mnyama kuuawa ni kufunika dhambi ya Adamu na Hawa. Pasaka ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama wa kwanza kufa ni kosa la Adamu. Akawafunika kwa mje toka Adamu mpaka msalabani, dhambi zilikuwa zinafunikwa, hazikuwa zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zote zilikuwa zinafunikwa.
Kinachofunikwa haina maana kimetoka, kipo, ila kimefanyaje? Kimefunikwa. Kwa hiyo utaratibu wote wa Agano la Kale wa kuchinja wanyama badala ya kupeleka wanyama kwa ajili ya dhambi na nini, walikuwa wanafunika, hawakuwa wanaondoa dhambi. Na kwa nini Yesu afe msalabani? Kwa sababu Yesu ni Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alianguka, akapoteza mawasiliano na Mungu katika Edeni. Adamu wa pili ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiyo mzaliwa wa pili, na kama ni mzaliwa wa pili, ndio alichukua nafasi yetu, akafa kwa niaba yetu, akaifunua dhambi na akaiondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Mariamu anapolia pale kaburini, alimuona Yesu akija kama mtunza bustani. Kwa maana nyingine, alikuwa na dalili zote za kuwa ndani ya bustani. Kwa nini ndani ya bustani? Adamu ya kwanza alianguka akiwa bustani. Adamu wa pili anakuja na ushindi akiwa bustani. Yesu Kristo, kwa kupigwa kwake tumepona. Tumpigie mwalimu makofi, tumpigie mwalimu makofi.